na sharti injili ihubiriwe kwanza katika mataifa. Kuna mambo kama manne hapa. Jambo la kwanza ni sharti, commandment. Ni amri ambayo Mungu ameiachia. Tukishamjua Mungu na kumfahamu na tukaelewa ile kazi aliyoifanya pale msalabani, tumeagizwa kuieneza injili inayoitwa injili ya wokovu. Hiyo ni sharti, ni agizo. Lakini jambo la pili analitamka hapa, anasema injili. Cha kwanza nisisitiza ni amri, yani sharti. Sharti maana yake hakuna option. You cannot choose. Hauwezi kuchagua. Hauwezi kutaka au usitake. Ukituona tumekuja hapa kukuhubiria, tunatimiza masharti ya kwamba lazima injili hii ifike na Simiu. Lazima injili hii ifike sehemu yoyote. Yeyote atakayesikia na atakayeamini atapokea neema ya wokovu kwenye maisha yake. Lakini neno lingine linaloshangaza sana kwenye andiko hili linasema kwanza. Kabla ya kutaka mtoto, kubali injili kwanza. Kabla ya kutaka kazi, kubali injili kwanza. Kabla ya kutaka biashara zako ziende, kubali injili kwanza. Kuna watu ambao misingi yao ya wokovu haijawa ni misingi sahihi. Injili ya kwanza walioipokea haikuwa ile injili ambayo Bwana alikusudia wanadamu waipokee. Kabla ya kutaka chochote unachotaka, anasema habari hizi za injili zihubiriwe kwanza. Kabla ya kutaka kupandishwa cheo, kwanza injili. Kabla ya kutaka maduka yako yaongezeke, kwanza injili. Kabla ya kutaka ndoa, kwanza injili. Manake Mungu anaanza kuikomboa roho yako kwanza. Ile roho yako ikikutana na Mungu na maisha yako yanabadilika. Leo hii tumeshindwa kuwa na picha za watu waliookoka kwa sababu watu wengi wanafikiri wameokoka, kumbe walipokutana na injili za kwanza hazikuwaonyesha wokovu, ziliwaonyesha mahitaji yao, ziliwaonyesha shida walizonazo. Lakini Biblia inasema kwanza injili. Ni kweli ndoa yako ina shida, lakini kwanza injili. Ni kweli familia yako ina matatizo, lakini kwanza injili. Unaweza kujitahidi kufanya kila unachofanya, lakini usione matokeo. Na saa zingine ukaona watumishi wa Mungu ni kama matapeli, kwa sababu unafikiri Mungu anafanya kazi kama waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ndio atakupa irizi uvae. Waganga wa kienyeji ndio atakupa haya maji, wakamwambia kamwage, kafanye hivi. Wanatumia hivyo vitu wao. Lakini Mungu anapotaka kutana na wewe kwanza, anakutana na roho yako. Roho yako ikikutana naye, na maisha yako yanabadilika. Na ni kweli kabisa Yesu anaweza kuiondoa shida yako. Na huyu Yesu ninayemhubiri hapa, kama ulivyoona nimeamuru mvua ikatike na ikakatika. Nikaamuru saa 12 hii jua litokee na likatokea. Hashindi kuondoa hilo tatizo ulilonalo. Hashindi kuondoa kansa ulionayo. Hashindi kuondoa tatizo lolote ulilonalo. Lakini anachotaka kwanza uikubali injili. Aina ya injili ulioipokea ni ya namna gani ikakuvuta kwake. Wengine wakahubiriwa wakafikiri ukishaokoka utaolewa, ukishaokoka utajenga. Ni kweli kabisa, lakini huwa na uhakika Mungu anaanza na roho yako kwanza. Injili anayoikusudia, injili ya kweli itakayowaletea watu matokeo, sio injili itakayowaahidi vitu. Ni injili itakayowaahidi kusamehewa na kupatana na Mungu. Na wakishapatana na Mungu, Mungu atahusika na maisha yao. Hata kama umechoka, umekata tamaa, maisha yako hayaendi, moyo wako unauma, wanakuloga, wanakuonea, na nikwambie, kabla hujakumbuka hayo matatizo, kumbuka uhitaji wa kupatana na Mungu. Na ndio maana watu wengi wamejaribu makanisani wakashindwa. Walifikiri wanakimbilia kanisani kama uganga wa kienyeji. Kabla ya yote anasema injili ihubiriwe kwanza. Alama ya kwamba ulikutana na injili ya kweli ya Mungu ni mahali ambapo lile neno lilipita ndani ya moyo wako, likakushawishi kufanya maamuzi ambayo maamuzi hayo hutayasahau vizazi hata vizazi. Ukiona hujawahi kupita hapo, hata kama ni mzee wa kanisa, bado hujaokoka. Ukiona hujawahi kupita hapo, hata kama ni askofu, bado hujaokoka. Injili ya wokovu inaenda moja kwa moja kwenye moyo. Wengine waliamua kuokoka kwa sababu wanaumwa, na walipopata nafuu wakajikuta wamebaki kuwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo wakiisha maisha vuguvugu, usiwashangae, kwa sababu neno la wokovu halijapita mioyoni mwao.
Jambo la tatu kwa habari ya injili ya wokovu. Injili ya wokovu ni injili yenye kubadilisha na kuleta ambukizo. Inaleta badiliko. Badiliko la kiroho na badiliko la kimwili. Maisha yako hayawi kama jana na juzi. Zamani mtu akiokoka kila mtu anajua huyu jamaa ameokoka, kwa sababu kama alikuwa mlevi sio mlevi tena. Lakini pia unaambukizwa utaua. Unavikwa mavazi mapya. Unaanza kutembea sawa sawa na Mungu anavyotaka. Injili ya wokovu, the gospel of salvation, is transformational gospel. Ni injili ambayo kahaba hawi kahaba tena. Ni injili ambayo mwizi hawi mwizi tena. Ni injili ambayo muongo hawezi kuwa muongo tena. Ni injili ambayo kuna vitu ambavyo hakika havitatajwa tena kwenye maisha yako. That's a transformational gospel.